Tuangalie uwajibikaji. Uwajibikaji ni ile hali ya kufanya kazi inavyostahili. Kwa mfano tunaona Magwasha amewajibika kwa sababu anawalisha na kuelimisha wanawe. Pia amewajibika kwa sababu tunaona anamshauri mumewe asiwe mlevi. Na hata anamwokoa kutoka kwa ulevi. Lonare, Sangilu, Samana, si Sangilu, Lonare, Sauni, wanamshauri Mrima, amrudishie Sangilu mzigo wake wa dhambi, amrudishie zile pesa, si ndio? Pia tunaona Lonare anawajibika kumpeleka Mrima hospitalini kwa matibabu. Pia Lombo, wakati Lonare anatoka baada ya kuteka nyara, wakati anakuja akiwa na majeraha, tunaona Lombo, Mashauri na Ngoswe wanampeleka hospitalini ili apate kutibiwa. Tunaona pia Lonare anawajibika kupinga uongozi mbaya wa Mtemi Lesulia kwa sababu anataka kuongoza ile nchi yake. Na anamshauri Ngoswe aache biashara haramu. Alimwambia aache ile biashara haramu. Kwa hiyo amewajibika. Pia tunaona Mbugulu, Magwasha, Mashauri na Lonare wanawaokoa wale wasichana ambao walikuwa Red Bead Lodgings na wanarudisha shuleni. Wale wasichana ambao walikuwa wanatumika katika hayo mambo ya ufuska. Na wasamaria wema hapo awali waliwajibika kwa sababu walimchukua Cheia na kumwelimisha. Tusome sehemu hiyo. Akiwa kabla hajawajua kina Sangilu. Tunaambiwa wasamaria wema ndio waliwajibika kumchukua na kumwelimisha. Pia mamake Magwasha anawajibika katika malezi ya Magwasha kwa sababu anamwambia au anampa wosia kwamba jawabu nzuri la hasira ni kuwa kimya. Anamwambia aache asiwe mvivu. Lonare kama mzazi anawajibika kwa sababu anawaelimisha wanawe wote. Naye Mwamba anawajibika kitaaluma kwa sababu anaenda mahakamani kutetea haki au kutetea wale haki za wanyonge. Magwasha amewajibika kazini. Naona anavaa nadhifu na anajibidisha. Na hata kazi zinapomzidi anazitekeleza zote. Ukurasa 175 fungua. Polisi nao wanawajibika kwa sababu wanawakamata wale wafuasi wa Lesulia ambao walihusika na ulagai wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo tusome ukurasa huo 175. Ilipotimia saa 12 kamili ya jioni, shughuli ya kupiga kura ilikamilika. Watu waliletea nyumbani kwao kusubiri matokeo. Ikasemekana kuwa katika sehemu nyingi nchini shughuli ile iliendelea kwa amani. Hata hivyo, mjini Taria kulikuwa na visa kadhaa vya ulagai. Polisi nao wakanasa wengi na kuwatupa korokoroni. Wafuasi wengi wa Lesulia walijaza seli mbalimbali mjini. Hujuma mbalimbali walizokuwa wakitekeleza hazingevumiliwa. Vizuri. Pia Mwamba, Sangura, Sauni, Magwasha, Lombwe na Mashauri wanawajibika kwa sababu wanampigia kampeni Lonare ambaye anapinga uongozi mbaya. Mbaji naye amewajibika wakati alikataa kumhujumu Lonare biashara zake.
Hayo tu ndio yako. Kuna mengi sana kuhusu uwajibikaji.